The reason why we are here is very simple. Jana ulipost. Jana ulipost ukiambia BN na Sauti sio laje. Jana nili unajua hiyo picha yangu. Ahem. Nili post jana. Nikaandika pale kizungu. Kizungu. Watu walisema mimi ndio nilikuandikia. Ni wewe ndio umeniandikia kizungu. Nani aliandika hiyo kizungu? Ni mimi mwenyewe niliandika kizungu. Uliandika ukisema aje? Nilisema wacha kwanza. To my dear brother BA, it was out of order using my image without my consent. The picture in use has made me suffer emotionally since it reminded me of a place I never wished to go back. Piapa. Hiyo tulikuwa tumetoka mjengo imeruka. Mulikuwa mmetoka wapi? Mjengo. Mjengo. Yes. Imeruka. Imeruka. Yeah. Sasa tukarudi. Unaposema mjengo imeruka unamaanisha nini? Yaani tulienda tukakosa